Joseph Waithaka from Thika has won 526,316 shillings in this week's Shabiki Power 13 jackpot with 13 out of 13 correct predictions. Mimi fan wa football, my idol ni Thierry Henry. Niliona Shabiki Power 13 kwa TV na nikaamua kujaribu. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, ndio nikakuwa mshindi. I made my move. Je, wewe?